Yeah. Huh? You ready for whatever, goddammit? Shuma. What's up, Mele? Assalamualaikum. Halalala, majirani na wakwetu. Halalala, only God can judge me. Na haruta continue. Bella love me kama kweli unaujua. Juu ya anga na unaona vile mambo inavyokuwa. International funga na fungua. Wenyewe mnajua. Mchapa kazi pakinyesha mvua matope.